Ndani ya vijana tuchangamkie fursa, pamoja na useni kubwa, nimekuletea biashara ya photoshoot, biashara ya kupiga picha. Hasa, mimi naizungumzia hii biashara hapa Marekani. Unajua ukiwa unatafuta fursa, inabidi uangalie biashara ambazo unaweza kujiajiri mwenyewe, na hapo ukitegemea kupata pesa. Na hii biashara bana ya kupiga picha ni kati ya biashara ambazo uichangamkie kama unaishi Marekani, ili mbeleni upige zako hela kabisa, kwa sababu tunaona vijana wengi ambao wanafanya hii kazi wanapiga hela, kwa sababu picha moja unaweza ukapiga kwa dola 5, wengine wanaweka dola 10, wengine mpaka dola 15. Ni kulingana na utaalamu wako, experience yako, na wateja wako wakiwa na kukubali watakuwa wanapiga picha, haijalishi bei yako ni kubwa kama 15 au bei yako ni ndogo kama dola 5. So kwa ninyi vijana ambao mnatafuta hela na mmekuja hapa Marekani, bado mnaangalia angalia wanafunzi, hii biashara ya kupiga picha ni biashara safi sana, na biashara ambayo inapendwa sana, kwa sababu dunia ya leo watu wameshapenda picha. Yani watu wameshapenda kuonekana mtandao ya kijamii huko Instagram, Facebook. Na sasa ukiangalia picha zilizopigwa na kamera ni some of the best picture you can see on social media. So hii biashara bana inahitaji kitu cha kuvumilia, kwa sababu kama hujawa na experience ni ngumu sana kuielewa hii biashara, kwa sababu utapiga picha, kuna editing ambazo unatakiwa uzijue, kuna mafunzo, inabidi uwe patient ili uanze kuingiza faida kwenye hii biashara, kwa sababu utaanza na kununua vifaa kama kamera, utanunua kompyuta, utanunua taa zile za kuwaka, utanunua miamvuli ile, utanunua ile light reflector ambapo kukiwa kuna jua unaitumia. Kwa hiyo gharama ya kuanzisha hii biashara sio chini ya 2000 hivi kama unataka uifanye hii biashara kibiashara kabisa, yani ili upate pesa. So hii biashara ina trendi, na hii biashara inaingiza mkwanja mzuri, kwa sababu watu wanafanya hii biashara kwa aina ya session. Manake unaweza ukanipigia ukaweka appointment ikawa ni session, nikwambia bana session yangu moja naweka dala 80. Manake dala 80 ni session moja ambaye wewe ambaye unakuja kupiga picha leo utakuja na dala 80, ambapo mimi nitakuwa na wewe kwenye kazi yangu. Kama nina studio utakuwa ndani tunapiga picha, unaenda unapeleka picha ambazo unazotaka, unaposti kwenye mitandao yako ya kijamii, hapo mimi naingiza pesa, mimi naifanya biashara yangu ya kupiga picha. Kwa hiyo kama unajua picha, kama unajua kupiga picha, au kama una experience ya kupiga picha na umefika hapa Marekani, cha kufanya wewe ingia sokoni, nunua vifaa kama kamera nilivyokuambia, mataa na vyote vile vifaa ambavyo unajua hivi vitakusaidia kufanya hii biashara, kesho uanze kuingiza pesa ambazo hazina kazi ngumu sana. Ni biashara ambayo utakao una relax, una edit tu, kama wewe ni mtaalamu kutumia vifaa hivi vya kompyuta na mambo mengine ya social media, hii biashara ni biashara safi sana kwako. Kwa hiyo bana, ulikuwa na mimi useni kubwa, usisahau kusubscribe channel hii.